Hii vile walileta hapa hii dump site imeleta madhara mingi sana. Hasa kwa inzi sasa kama mimi mama nikipika chakula. Saizi unakuwa chuzi. Uwezi chukua tu chakula yote unakula anytime. Kitu kama samaki, kama nini, hiyo ni lazima ukule usiku. Kwa sababu ukisema pengine ukule mchana, inzi ni mingi sana uwezi faulu. Na tena saizi tuko na shida sasa wageni wakikuja. Sisi wenyewe tutajaribu tujifiche kwa nyumba, tukule nini, lakini sasa kama wageni wamekuja, unatakana utafute pengine nyama. Na hiyo nyama ukimpea, inzi ndiyo hizo zimejaa. Tuko na changamoto sana ya hiyo dump site. Secondly, pia maji. Mimi kama mama kutega maji naenda mbali sana kwa sababu hizo kisima zenye ziko karibu wametuambia kwa sababu ya dump site hiyo maji ni chafu. Hatuwezi tumia, hatuwezi kunywa, hatuwezi pikia. Sasa tuko na shida ya maji mpaka tuende juu kabisa huko mbali ndio tutafute maji yenye haiko na hii uchafu. Na hii yenye iko hapa karibu na yenye inasonga ikienda downwards, hiyo wanasema uchafu ya Lumoru imeingia ndani. Sasa maji tunaenda tunatafuta mbali. Hiyo pia ni changamoto. Alafu vile mzaa amesema juu ya njia, hiyo pia ni shida. Mtu kama mimi mvua ikinyesha kama sijaenda kusiaga, nashindwa nitapitia wapi ndio nifike tinga tinga ndio nirudi na unga. Nitaanguka mara tano sita hapa kwa njia na niko tu kwa miguu. Hata viatu sivai, ukanyage tu chini ndio uende tinga tinga urudi ama uende ununue mafuta ama sukari. Ukisema hata uvae gumboots zitakuwa mzito kabisa. Na hiyo matope yote ni ngumu. Tukijaribu kuulizia watu wa dump site hii njia tafadhali mtusaidie, wanatuambia ati hiyo ni kazi ya MCA. Atiende atakana atengeneze. Sasa hiyo njia iko shida sana. Watoto wachanga. Mtoto mwenye kwa class 1 nursery mpaka 3. Hata inabidi atumbebe kwa mgongo ndio umfikishe huko kwa barabara apande pikipiki. Kozi hawezi tembea akafika kwa barabara. Watoto wenye wanachokora hapa, hata wengi wanatoka mbali. Hii wa hii area pia wako, wanaweza kuja hapo ndio. Lakini kuna wengine wanatoka paka chini huko mwanda kama side weekend, ama holidays kama wamefunga. Watoto wanakaa hapo ndani, ukienda mtoto amekaa stara, anakula machungwa, anatoanisha tu na hizo mikono, anakula ndizi, wanapata pengine kuna mikate na cakes zenye zimeexpire ziko hapo. Hizi makwencha zimeexpire vile wanakuja kumwaga hapo. Unapata watoto wanasherekea kusherekea wengine huwezi sema. Alafu wakitoka hapo hivyo, hata wamebebana makuku zenye zimekufa, wanaenda nazo nyumbani, wanaenda atuwapike wakule. Sasa vitu kama hizo kweli zinafanya, hata watoto wetu saa hii, ni Mungu tu ndiye anajalia. Orels wangekuwa washa kufa kitambo kwa sababu wanakula vitu chafu sana. Na uwezi zuia watoto, even though saa hizi naona wanajaribu waweke gate, hiyo itasaidia kidogo. Lakini kama wajaweka bado watoto wanakaa hapo the whole day wakichokora chakula wakikula.